Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ningependa kuwasalimu tena siku ingine ya Jumapili ambao Bwana ameweza kutupea. Tuendelee kujengeka katika imani yetu kupitia kulisikia neno la Bwana. Tunasema ni asanti kwa vile mmekuwa mkitufuata vyema kupitia njia tofauti ambazo tumekuwa tukizitumia. Na tunashukuru Bwana kwamba neno la Bwana limekuwa likiwajenga na likiwa la faida sana hata katika maisha yenu. Bwana awabariki. Tumekuwa tukipokea your feedbacks, na kati ya yote tukasema ya kwamba sifa shukrani zote zikaweze kumrudia Bwana Mwenyezi. Siku ya leo tutaendelea mbele kuona ujumbe wetu kwamba blossoming on a thorny stem, ama kuwa ya kwamba tunaweza kung'ala, tunaweza kuchanuka hata kwenye mahali ambapo kuna changamoto zake, kama vile tuliweza kutazama neno la Bwana lile na likaweza kutupa ufahamu kamili. Nakumbuka ya kwamba tuliweza kumalizia kumuona mtu wa Mungu Yusufu akiwa kule Misri, na tukaweza kuona ya kwamba aliweza kustawi, aliweza kuenea vizuri sana pahali pale, na akaweza kuwa na mazao, kwa sababu Biblia tulikuwa tunamalizia kuona ya kwamba nyakati zake zile alikuwa pale, Bwana akamjalia akawa na watoto wawili, na mmoja wake akamuita Manase na yule mwingine akaweza kumuita Ephraim. Na akasema wakati alimzaa Ephraim, akaweza kusema ya kwamba kwa sababu Bwana amenipa uzao nikiwa katika nchi ya ugeni, Bwana amenipa uzao. Na kwa hivyo tukamasema ya kwamba huyo ndiye Mungu ambaye anaweza kukufanya uweze kuenea, uweze kuwa na uzao, uweze kuwa mtu ambaye ana prosper hata katikati ya changamoto ambazo waweza kuwa wazipitia, ama katika environment ambayo waweza jikuta ndani yake. Mungu wetu anaweza kukufanya ukaweze kuenea zaidi. Siku ya leo tuendelee hapo na lile neno, tutazama pamoja nami neno la Bwana katika kitabu cha Saburi. Tutasoma Saburi mlango wa 4, alafu tutazame neno pia katika kitabu cha Ufunuo, na Mungu ataweza kutubariki. Katika kitabu cha Zaburi mlango wake wa 4 mstari wake wa kwanza, nisome Biblia inasema, e Mungu wa haki yangu, ulinitikia unitikie niitapo, umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikia sala yangu. Haleluya. Mstari ule ambao unasema umenifanyia nafasi wakati wa shida. Haleluya. Umenifanyia nafasi wakati wa shida. Wacha pia tuweze kulitazama neno katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo ni mlango wake wa pili, chapter number 2 of the book of Revelation, and we are going to read from verse number 12. Na Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililopo Paligamo andika, haya ndio anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Napajua ukaapo, dipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe huku walishika sana jina langu, wala hukulikana imani yangu hata wakati wa siku za Antipa, shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu. Hapo hapo akaapo shetani. Amen. Neno la Bwana ndilo hilo, naye Bwana akaweze kulibariki. Wapendwa, tunayaona yale maandiko, na ni maandiko ambayo yanaendelea na kutia nguvu tamko la ujumbe wetu ya kwamba hata katikati ya shida ambazo twazipitia, tunaweza kuwa na progress, na tunaweza kuwa ya kwamba tunaendelea
kuzaa mazao na kuwa watu ambao wananawili kati kati ya shida na magumu ambayo twaweza kuwa tunayapitia sana sana nyakati kama hizi. Na sasa huyu ni mwandishi wa Saburi na anaongea neno la kutujenga na kututia nguvu. Na anasema ya kwamba wewe Mungu wangu ndiye unanifanyia nafasi. Biblia ya Kiingereza inasema ya kwamba you enlarge me when I am pressed. Yani ama unanipanua wakati ambapo shida zimenisonga. Na kwa hivyo mwandishi anamaanisha ya kwamba kila wakati ambapo ajikuta akipitia katika shida fulani, katikati ya shile shida, Bwana anampanua. Yani anakuta ya kwamba amepanuka katika maisha yake. Amekuwa mtu ambaye ametoka kutoka sehemu moja na ameweza kufika katika sehemu nyingine. Na kwa hivyo wapendwa katika jina la Yesu, neno hili ni neno lako na langu siku ya leo, kwamba wakati tunaona shida zaja upande wetu, wakati tunaona ya kwamba kuna changamoto ambazo zimeweza kuja zikiwa zimetuelekea, tusione kwamba zimekuja kutumaliza, tusione kwamba zimekuja ili zituondoe katika ulio mpango wa Mungu, lakini tuone ya kwamba ni opportunity ambazo Bwana ameleta na ili ziweze kutupeleka mbele. Kuna mtu ambaye aliongea akasema ya kwamba problems are the price that we pay for progress. Problems are the price that we pay for progress. Yani unakuta ya kwamba shida zinakuja na zinatusukuma mbele. Sio kwamba zije ziweze kutusimamisha. Haleluya. Na kwa hivyo tuwe kama walio wa Mungu ambao tunawaona katika maandiko, ambao walinawili hata katika mazingira ambayo yalikuwa haifai kwa wao. Tunamuona Danieli pamoja na vijana wale watatu wa Kihibrania wakati ambapo walikuwa kule Babeli. Biblia ukitazama vizuri ni kwamba hawa watu, mpango wa Nebukadneza ulikuwa awabadilishe wawe kama wa Babeli, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba walifundishwa katika sayansi ya Kibabeli na wakafundishwa hata hekima ya Kibabeli. Alienda mbele mpaka akaweza kuwabadilishia majina yao, akawapatia majina mpya. Mpango wake Nebukadneza ulikuwa ya kwamba hawa watu awaweze kuwafanya wawe kama wa Babeli. Na ndipo unakuta ya kwamba mpaka majina yao aliweza kuwabadilishia na akawapa majina ya Kibabeli. Lakini tunaona hawa wapendwa, Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego, mambo yale hayakuweza kuwabadilisha hata kidogo. Waliendelea kusimama, wakaendelea kuwa ya kwamba hata igawa walikuwa wageni katika ile nchi, na ilikuwa nchi ambapo walipelekwa wakiwa mateka, vijana hawa waliweza kung'ara. Tazama mtu wa Mungu, Danieli. Danieli aliweza hata kuhudumu katika wafalme ambao wengine ambao walifuata, na aliweza kuhudumu akiwa na uadilifu wa juu na uaminifu kiasi. Na kwa hivyo tunakuta ya kwamba tunaweza hata sisi tukiwa katika dunia hii ambapo sio nyumbani kwetu, mahali ambapo kuna systems ambazo ni kinyume na imani ambayo tunaiamini, na tunaweza kusimama, kwa sababu ikiona watu kama hawa wakiwa kwenye environment ambayo ilikuwa ngumu namna ile, waliweza kusimama wapendwa. Na kwa hivyo katika jina la Yesu, ujumbe wetu ni kwamba hata kuwe na changamoto, hata kuwe na shida za aina gani, we can continue to blossom even where there are storms, even where there are storms of life. Tunaweza endelea kufanya progress na kuweza kuzaa mazao ambayo yampendeza Bwana. Katika maandiko ambayo tuliweza kuyatazama katika kitabu cha Ufunuo mlango wa pili kuanzia pale mstari wa 12, ni malaika huyu anaambiwa ya kwamba akaandikie kanisa
la Parigamo, na ambaye anamwambia ni Kristo mwenyewe, na anasema ya kwamba najua mahali ambapo unaishi, ni mahali ambapo kiti cha enzi cha shetani mwenyewe kiko. Biblia haisemi ya kwamba mahali unaishi pana mapepo ama pana nguvu za giza. Hapana, hata neno la Mungu linarudia mara mbili na linasema ya kwamba mahali ambapo kiti cha shetani iko. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba kanisa hili la Parigamo lilikuwa liko mahali ambapo uwepo wa shetani na kiti chake cha enzi, bahali ambapo shetani mwenyewe alikuwa anatawaza, anaelekeza mipango yake ilikuwa. Lakini tunaona ya kwamba wapendwa hawa waliweza kusimama. Neno la Mungu linasema ya kwamba hamukukana imani, hamukukana imani hata wakati Antipas yule ambaye ni mtume wangu mwaminifu alipouawa huko kwenu, hamukukana imani. Haleluya. Na kwa hivyo wapendwa, kanisa hili la Parigamo liliweza kudrive mahali ambapo palikuwa very hostile, mahali ambapo palikuwa na changamoto zake, lakini wapendwa hawa wanakuwa committed na neno la Bwana ya kwamba hata kukiwa na shida zile walizozipitia hawakukana imani. Wapendwa katika jina la Yesu, mahali wengi wetu tuko sio pale shetani anaishi. Changamoto ambazo tunazipitia ni zile za kawaida. Hakuna watu wetu ambao wameuawa kwa sababu ya imani. Na kwa hivyo tujitie nguvu wakati tunasoma maandiko kama haya, na tunaona ya kwamba kuna watu ambao waliweza kusimama na hawakuweza kukana imani. Praise the Lord. Yesu mwenyewe katika yale maandiko tuliyaona last time in Matthew 24, Yesu mwenyewe akasema ya kwamba kwa sababu uovu utakuwa umezidi katika dunia, upendo wa wengi utapungua. The love of many shall wax cold. Yani upendo wa kumpenda Mungu, upendo wa kiungu ambao unatufanya tuweze kuishi na watu, tuweze kukaa tukiwasamehe wale wengine, Biblia inasema ya kwamba ule upendo utaweza kupungua. Haleluya. Na kwa hivyo ni lazima tuwe watu ambao hawata compromise. Kama vile mwimbaji mmoja alisema ya kwamba kwake Yesu ni tang'ara na msalaba wake sitaukana. Kwa hivyo kunatakiwa kuwe na watu ambao hawata compromise nyakati hizi ambapo kuna a lot of compromise. Watu wanajiingiza, watu wanasahau mambo ya imani. Tazama mtu wa Mungu Abrahamu. Abrahamu wakati analeta mateka wa Sodomu na kurudisha Rutu pamoja na wale wengine mateka wa Sodoma na vitu zote za Sodoma zilizokuwa zimechukuliwa akazirudisha. Na wakati mfalme wa Sodoma alienda kumlaki, mfalme wa Sodoma alimwambia Abrahamu, chukua mali zote, mimi nipatie watu, lakini utajiri huu wote wa Sodoma weenda nayo. Lakini huyu mtu wa Mungu akakataa, akamwambia ya kwamba siwezi nikachukua. Ukiangalia maandiko haya katika Genesis mlango wa 14 mstari wa 22 utaona Abrahamu alikataa mali ya Sodoma na akasema ya kwamba sitachukua hata ikiwa ni uzi ya kiatu, sitachukua kwa sababu sitaki uende ukisema ya kwamba ni mimi niliweza kumtajirisha Abrahamu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna watu walisimama. Nasi pia wapendwa, tuko na nafasi, tuko na ile neema, tuko na ule uwezo kwamba hata nasi nyakati kama hizi ngumu tunaweza simama na kumtetea Yesu katika hali ya kusimama vizuri. Sina wakati wa kuongea mambo ya Enoch, sina wakati kuongea mambo ya Nuhu. Hawa wapendwa wawili Enoch and Noah, they lived in very challenging time, nyakati ambazo hazikuwa nzuri kwa wao, lakini unakuta ya kwamba waliweza kusimama na wakawa tofauti.
mpaka Mungu wakapata kibali katika macho ya Mungu, kwa sababu ni watu ambao walisimama nyakati ambazo hazikuwa rahisi wakati wao. Praise the Lord. Time may not allow me to talk so much about this great heroes of faith mentioned in the Bible. People like Job, ambao changamoto walizopitia, wakakuta ya kwamba watu karibu wote, marafiki zao, mpaka mke wake mwenyewe Ayubu, akamtenga na akaongea kama yeye ni shahidi wa shetani, kwa sababu mpango wa shetani ulikuwa ya kwamba Ayubu aweze kumkana Mungu. Na sasa mke wake anakuja kama anataka kumsaidia shetani kwamba Ayubu amkane Mungu. Na ndipo unaona na labda ndio sababu shetani wakati aliua watoto wa Ayubu na akamaliza vitu zake zote, alibakisha mke wa Ayubu, kwa sababu mke wa Ayubu ni kama alikuwa wa kumsaidia shetani kumfanya Ayubu aweze kumkana Mungu. Lakini hata Ayubu akiwa amesukumwa vile, huyu mtu wa Mungu wapendwa aliweza kusimama na akang'ala. Ukitazama kile kitabu cha Ayubu, hakuna ni kitabu kimoja ambacho kinakuwa na a very good ending, yani mwisho wake unakuwa mtamu sana, kwa sababu aliyefinyika tunamuona mwisho wake ukiwa umenawiri sana, kwa sababu he never compromised. Hakuweza kumkana Mungu, alisimama wima. Ukitazama katika Ayubu mlango wa 13 pale mlango mstari wake wa 15, Ayubu anasema ya kwamba hata ikiwa ni Mungu ataniua, hata ikiwa Mungu amepanga kuniua, nitazidi kusimama na kumwamini. Haleluya. Hata wakati alimkosa, yani ukisoma katika mlango wa 23 wa kitabu cha Ayubu, wanzie pale mstari wa 8, neno la Mungu linasema Ayubu anamtafuta Mungu, anaenda mbele hamuoni, anarudi nyuma hamuoni, upande na upande hakuna mahali Mungu ako. Lakini Ayubu anasema ya kwamba ninajua Mungu anajua njia ninayoipitia, kwamba akinijaribu nitakuwa nimefanyika kama dhahabu. Kwa hivyo huyu mtu wa Mungu hakuweza kuwa mtu ambaye aliweza kuzimwa, hakuweza kukosa kuendelea na kumpenda Mungu na hata kumzalia mazao katikati ya shida ambazo aliweza kupitia. Na kwa hivyo wewe ambaye wanisikiliza siku hii ya leo, ni kwamba tunaweza hata nasi yale tumeyaona na yale yametokea nyakati hizi zetu, haiwezi kufananishwa na changamoto ambazo wapendwa waliokuwa mbele yetu waliweza kuzipitia. Na kwa hivyo Bwana usife moyo, usiwe mtu ambaye ataachana na imani, lakini wacha shida ambazo twazipitia iwe ni za kutujenga, iwe ni za kutufanya tuweze kumpenda hata Mungu zaidi. Tunamuona mtu wa Mungu Paulo wakati amefungwa jela, akiwa amewekwa minyororo. Huyu mtu wa Mungu hata akiwa kwenye amefungwa jela ako kule Roma, na yeye ni mfungwa, aliendelea kuzaa mazao, aliendelea kuzaa mazao. Na ndipo Paul anasema ya kwamba hata ingawa nimefungwa, neno la Mungu halijafungwa. Na kwa hivyo hata ingawa Paul alikuwa amewekwa minyororo ya kufungwa, neno la Bwana lilokuwa ndani yake haikuwa imefungwa. Na ndipo ukisoma katika kitabu cha Wafilipi, usome Wafilipi mlango wake wa 4 na mstari wa 22, utakuta ya kwamba Paulo anasema ya kwamba mumeweza kusalimiwa na walio wa nyumba ya Kaisari, walio wa nyumba ya Kaisari. Ukisoma pale katika mlango wa 4 mstari wa 22, utakuta ya kwamba waliokuwa wa nyumba ya Kaisari, na hapa ni kule Roma, katika nyumba ya empara mwenyewe Kaisari, kulikuwa na waaminifu, kulikuwa na wateule,
kulikuwa na watu waliokuwa wameamini, waliokuwa ni mazao ya Paulo akiwa kwenye minyororo. Hawa watu wanatuma salamu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba waliotangamana na Paulo akiwa kwenye minyororo, alikuwa anawahubiria na wengi wao wakaweza kuamini. Soma kitabu cha Filomena, utakuta kijana ambaye alikuwa anaitwa Onesimus. Huyu Onesimus aliweza kuhubiriwa na Paulo, Paulo akiwa kwenye minyororo, na akaweza kumzaa na alafu akamrudisha kwa Filomena. Haleluya. Na kwa hivyo hii ni jambo la kutuonyesha ya kwamba sio minyororo ama chochote kile ambacho ni zuizi letu sisi kumzalia Mungu wetu mazao. Biblia inasema wapendwa ambaye wamezaliwa na Mungu wanashinda dunia. Wale ambao, those who are born of God, they overcome the world. Nilisema ya kwamba dunia ina system zake. Kuko na vile dunia inataka kutu control. Kuko na vile dunia inataka kuingiza mambo yake ndani yetu. Lakini Biblia inasema ya kwamba kuna wale ambao wamezaliwa na Mungu. Begu ya Mungu ambalo ni neno lake iko ndani yao. Hawa wapendwa watu wa aina ile, neno la Mungu lasema ya kwamba they overcome the world. Hallelujah. We have the heroes of faith mentioned in Hebrews number 11. Wale ambao ni mashujaa wa imani, katika mlango wa 11 wa kitabu cha Wahibrania, hawa mashujaa wa imani wametajwa pale. Na ukisoma katika ule mlango utakuta ya kwamba wapendwa hawa ambao walikuwa mbele yetu walipitia changamoto kali. Wengine wakakatwa na misumeno, wengine wakauawa kwa mapanga, wengine wakaachiliwa wanyama wawararue. Biblia inasema ya kwamba waliweza kuhangaika kwenye jangwa wakiwa wamevalia ngozi za kondoo. Hawa watu walipitia changamoto. Ukisoma mlango huu utaona ya kwamba waliokuwa mbele yetu kwa sababu ya imani yao katika Kristo waliweza kupitia mambo makali, lakini hawakukana imani, waliendelea kumwamini Kristo. Na siku ya leo ukisoma mlango wa 12 wa kitabu hicho cha Wahibrania, neno la Mungu linawaita the great crowd of witness, wingu kuu la mashahidi. Sasa ni sisi wanatazama, nasi tuweze kuendelea kama walivyoendelea, na tuweze kushinda, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wakati walimaliza vita yao na wakamaliza bio yao hawakuweza kutunzwa, kwa sababu Mungu alipanga ya kwamba watatugojea sisi nasi tuungane pamoja na wao tuweze kutunzwa pamoja. Na kwa hivyo mpendwa, kuna a big crowd of witness ya walioshinda mbele yetu ambao wanatuangalia, nasi tutapiga mbio namna gani, nasi tutashikilia vipi mambo haya ya imani. Na kwa hivyo siku ya leo katika jina la Kristo Yesu, ujumbe wangu ni kwamba haijalishi pale uko, haleluya, waweza kuchukuta ya kwamba pale unafanyia kazi, labda department ulio ni wewe peke yako ambapo umeokoka, ninakuambia siku ya leo, simamia imani, simamia ukweli, simama imara, umtetee Bwana Yesu. Haleluya. Kwa sababu yawezekana. Kwa hivyo katika kizazi hiki ambacho watu hawana hali ya kushikilia vizuri mambo ya imani, nimekuja siku ya leo kukuambia ya kwamba yote yawezekana, kwa sababu Mungu akiwa wa upande wako, wewe ni zaidi ya mshindi. Kwa hivyo we can blossom even on a thorny stem. Maandiko yetu ya last Sunday ilisema ya kwamba wana wa Israeli hata vile waliendelea kufinyiliwa, ndivyo waliendelea kuenea na kuzaa zaidi. Kwa hivyo siku ya leo mpendwa, katika jina la Yesu, endelea kumzalia Mungu mazao popote ambapo uko. Hakikisha ya kwamba wazaa mazao, kwa sababu wewe umepandwa na Mungu. Kwa hivyo uko na uwezo wa kiungu ndani yako. You have the divine ability ya kuweza kuzaa hata katikati ya mambo ambayo hayaonekani yakiwa sawa, katika jina la Kristo Yesu. Kwa hivyo
neno hili la Bwana likaweze kukufikia, likaweze kukujenga na likaweze kukupa amani na nguvu katika maisha yako, ili uzidi kuwa chochote kile ambacho Bwana amepanga uwe kwa utukufu wa jina lake. Wacheni tuombe pamoja. Baba, katika jina la Kristo Yesu, tuinamisha vichwa zetu mbele zako. Tunasema ni asanti kwa sababu ya vile umekuwa mwema katika maisha yetu na umeweza kutufikisha ubali huu. Jina lako twalipa sifa, twalinua juu ya majina yote, tukisema ya kwamba hakuna mwingine kama wewe. Baba, ninaomba na kila mtu ambaye amenitegea sikio, kwawezekana ya kwamba kuna wengi ambao wamesikia neno hili, maisha yamewasukuma, kuna mambo ambayo yameweza kuwa kinyume na wao, wanajaribu kuendelea, lakini kuna changamoto mbalimbali ambazo zimewakabidhi. Katika jina la Kristo Yesu, wewe ambaye uliwapatia neema waliokuwa mbele yetu, na ikawa ya kwamba katikati ya mambo waliokuwa wanayapitia wakaweza kushinda, ninaomba na ambaye amenitegea sikio kwamba hata naye ataweza kushinda kwa utukufu wa jina lako. Baba, ukatubariki na ukazidi kuwa nasi siku ya leo, na ukazidi kutupa ushindi kwa sababu wewe ni Mungu na wewe ni mwema. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na atakuamini. Amen. God bless you. Praise.